presidente tiene que tener una mujer legítima. Que se le hubiera matado a Paul Morales a aquella casa. Asante, sana. Ah, tocó la mención a Ricardo, la tiene niña vitana. No me dijo así, sí, la sana. ¿Qué la cuenta tu cotidiana? ¿Lo es que? No me dijo así, sí, la sana. Mención a Ricardo. Amjambe, mambe, asante sana. Sisi hatuna maneno mengi, tumekuja hapa na waheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, tangu kushikana pamoja na bila kuruka, Kenya imetetereka, na hiyo ndio njia ya kuendelea mbele. Maana ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Wetangula kushikana ni kwa sababu zote tumesikizana mambo ile iko maana ni kuvuka uchumi. Tuinue hii watu wako chini wakuje juu. Zile zikipanda wale wako chini tuinue wakuje juu. Na hiyo ndio mambo ya maana zaidi. Na tumetaka kuchukua nafasi hii kumwambia huyu mzee akifanya wewe. Tumeona umeanza kuingilia Musalia Mudavadi. Umeanza kuingilia Wetangula. Kuwabadilika majina. Siku walikuwa wanaunga wewe mkono ulikuwa unasema ni watu wazuri. Saa hii wameamua kusimama na Wakenya. Mambo ya kuvua uchumi umeanza kuwaingilia. Wewe tunataka ukome. Wewe uachane na hawa viongozi watuletee watu wa Kenya vile uchumi utafunguliwa, kila mtu aweke kitu kwa mfuko, kwa sababu ndio kitu ya maana. Ya mwisho vile wewe kitenda hili unasema hii mama jenga mama boga nitakataka. Ukasema watu ya boda boda nitakataka. Tumeona bibi yako ameanza kusema ati wewe ukiwa president makanisa yote ile ndogo atapiga marufuku. Tungetaka kuambia wewe na ile bibi yako muachane na makanisa. Tunaelewa nyinyi ni waganga, hatutaki mambo ya kanisa. Na ndio wa Kristo na Waislamu na wengine wale wanamcha Mungu hawezi kubali kuwa rais wa Kenya, kwa sababu umeanza kutisha kanisa la Kristo hata kabla hujakaribia Ikulu. Tumekubaliana na watu wetu. Anajua hiyo ni wewe. Wewe. Wewe ni nani tena? Eh? Tunaona ni kari yeye kuna pesa huko. Ni mambo yana. Pesa huko. Ile kwa tu mambo yana. Kwa mtu ni tena tungule ni kari yangu pekee pesa huko. Sisi tunataka kurudisha heshima ya Kenya na Mkenya ataheshimika akiwa na kitu kwa mfuko. Kama ana kitu kwa mfuko atakuwa na ile heshima ambayo inatakikana. Kwa hayo mengi Mungu awabariki. Asante sana. Kabla ya kuuliza waweza nipatie chama na salamia na chama la UDA. Mheshimiwa Mudavadi, si unajua? Mpigie makofi. Wananchi wa mjambo. Professor. Nasemi mkono yule. Mimi nina maneno nataka kuwaletea. Aje niseme MCMC for Kenya. Mimi nina maneno ninawaletea. Na ninataka msikilize kwa makini sana. Ukitoka hapa ujue tumeongea nini. Namuonea mheshimiwa Uhuru Kenyatta huruma sana. Ninakuhurumia sana wewe rais, ninakuhurumia sana kwa sababu umebeba msiko ambao hautaweza ni wewe peke yako tu kuliko uja beba katika taifa letu la Kenya. Mwaka 2002 Kibaki alibeba Raila, hawakumaliza serikali wakiwa pamoja, kweli ama si kweli? Mwaka 2007 mheshimiwa Mudavadi na Ruto wakabeba Raila mpaka mwisho, hawakumaliza na yeye, kweli si kweli? 2013 mheshimiwa Mudavadi akaenda njia yake, Kalonzo ndani, Weta ndani, Mudama ndani, tukabeba huyo jamaa na kitendawili mpaka mwisho, akatuongoza tuandamane kukataa matokeo ya kura ya 2013. Kweli si kweli?
mwaka 2017. Mdabadi ndani, Weta ndani, Kalonzo ndani, Mulama ndani, tukabeba kitendawili. Mwisho akituongoza tukatae matokeo ya kura, tukaona anatokea State House akipanguza mdomo baada ya kula ugali ya uongozi. Nitokweli sokweli. Wangani wanasema nitokweli. Hapa ni siasa, sio mchezo. Tunamjua huyu mzee wa kitendawili ni mtu wa vurugu. Mwaka 1982 alijaribu kupindua serikali ya Moi kwa kutumia nguvu. Ni kweli si kweli? Watu wanasema ni kweli wanionyeshe. Akaenda pale Thika na Mananza Sikuria na Wamalwa wakifanya uchaguzi wa Fort Kenya. Akapiga Wamalwa na akapiga vile vile Mananza Sikuria, hiyo uchaguzi ikakatilika. Hakusoshekea hapo. Mwaka 2007 akakataa matokeo ya kura ya Kibaki. Kweli si kweli? Ninasema uongo ni kweli. Mwaka 2013 akakataa matokeo ya Uhuru. 2017 akakataa maneno ya Uhuru. Mimi wananchi nataka mniangalie nikiwa hapa. Ndabari yuko hapa. Wetai yuko hapa. Nimeona Kithure Kindiki hapa. Mungu Meni yuko hapa. Omanga yuko hapa. Kenya yote iko hapa. Ninawaomba msikubali kupelekwa katika misingi ndoko ndoko ya kikabila. Ati wewe ni Mtamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu. Nataka mkatae hiyo kitu na tusimame kama taifa moja, kama taifa moja, ili mzee wa kitendawili na ule rais ambaye atachoshwa na yeye akimleta akute tumefunga milango na tumeenda mbele. Sasa hivi nataka nimalize safari. Unajua wananchi walikuwa wanalingoja. Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli? Tena mimi ni mwenyekiti wa chama chenye nguvu katika Harambee. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hiyo project tunabeba ni yako, na kama alishinda ile mara ni hesabu hapa. Walae na mtume, rais ni daima mtakuwa rais wa Kenya. Mungu amekupatana. Na yeye mtamkubali? Mtamkataa? Ndabasi alifanya vizuri kuja. Wetasi alifanya vizuri kuja. Mungu si alifanya vizuri kufungua mlango. Hapo mjue ni timu ya wanaume. Unajua Ruto haogopi. Ruto ni mwanaume. Haogopi kichwa ina macho ngapi? Anaogopa Mungu peke yake. May God bless you. Thank you very much. Haya, tumsikize kabla ya kufika kwa Weta. Senator Kindiki, Profesa, karibu sana. Haya, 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 haya. Ukisema Harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Asante sana. Nataka niseme kwa ufupi kwa sababu ya masaa, na tuko na party leaders hapa, lazima watuongeleshe. Ya kwanza, sisi tuko hapa leo kuleta party leaders ambao wako hapa.